nayo, baridi nayo. Wow, kuna baridi lakini kwa kuwa nishazoea. Nenda grao, nenda kuna ball. Hata mimi nataka kucheza ball kidogo. Nitoe baridi. So nenda kumit Stabæk, ni mkubwa sana. Sana kwa sababu najua sasa vijana tutawapea hope mtaani. One love. I love Norway, I love Oslo, I love Stabæk, and I love you and Habitat. One love and God bless you.